Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Tana River Aminadika amekosoa ugawaji wa hazina ya kitaifa ya ufadhili kwa wasiojiweza NGAAF kwa kusema kuwa serikali ya kitaifa haijazingatia haki katika ugawaji wa fedha hizo. Dika amesema kaunti za Tana River na Lamu zinapokea mgao kidogo ambao hauwezi kukidhi mahitaji yote. Ufadhili mdogo wa fedha za ustawishaji wa wasiojiweza katika jamii katika kaunti za Tana River na Lamu umelazimisha viongozi kutafuta ushirikiano wa mashirika tofauti ili kuwawezesha wanaoishi katika mazingira duni. Haya ni matamshi ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Tana River Aminadika wakati usambazaji wa vifaa kwa watu wanaoishi na ulemavu wa akili eneo bunge la Garsen. Kwa upande wa disability, katika hii safari yangu nimewafikiria sana watu wa disability. Ndio maana leo tuko na Special Olympics. Hawa wanashughulika upande wa elimu, wanashughulika upande wa kuwezesha familia ambao wako na watoto ama wazazi ambao wako na disability. Tutaketi chini, si kuongea kwa baraza. Nilitaka wao leo waje waone, na ingewezekana pia kama hiyo team ya disability tukae tupange mikakati yetu. Dika amesema hali hii imewapelekea kuwa mbioni kutafuta msaada wa fedha kutoka kwa wafadhili mbalimbali, kwa kuwa fedha wanazopokea kutoka kwa serikali ya kitaifa hazitoshi. Yule anayepaswa kufaidika zaidi zaidi na zaidi kwa basari ni mlemavu kitu wa kwanza. Huyo ndo anapaswa, pamoja na wale ambao hawajiwezi, wazazi hawana uwezo. Speaker wa kaunti ya Tana River Osman Galole kwa upande wake amesema watu wanaoishi na ulemavu wanatakiwa kunufaika kwa kiasi kikubwa na basari. Speaker Masila kutoka shirika la Special Olympics Kenya amesema wanapanga kujenga kambi la matibabu wakishirikiana na mwakilishi wadi kaunti ya Tana River ili kuwafikia watu wanaoishi na ulemavu. Leo tumekuja tu vile mheshimiwa amesema, tumekuja tu kuona area ya Kipini. Tutarudi tukae chini, tupange mikakati, tujue vile tutaweza kujumuisha wale ambao wako na ulemavu wa akili katika miradi yote ya hapa kwenu Kipini, kwa sababu wako na haki na pia wanaweza kufanya mambo wakipewa nafasi. Kama namshukuru women rep wetu Aminadika leo, siku leo amefika maeneo ya Kipini na vikundi vingi vimepata usaidizi. Hata kikundi chetu ambao ni cha sauti ya vijana tumepata usaidizi wa mashine ya car wash, kuosha magari, mapikipiki. Hiyo pia itatuinua kama vijana, kwa sababu si vijana tunakosa kazi, lakini kama hiyo mashine pia itatusaidia katika kikundi chetu. Kwa kila siku tunaweka pato, hata kama kwa siku shilingi 200, ambayo hizo kwa mwezi kwa kaunti yetu itakuwa ni shilingi 6,000. Tutazidi kama jamii ama kama vijana kujiendeleza. Viongozi wa Tana River hata hivyo wameombwa kujitokeza kusaidia jamii ya kaunti hiyo, hususan katika vita dhidi ya mihadarati inayosababishwa na ukosefu wa ajira.